ninamwamini Mungu kuliko chochote. Ndio. Kwa sababu hivi nilivyo ni Mungu anaishi ndani yangu. Kweli. Sio mimi ninayeishi. No. Bali ni Kristo aliye hai. Ndio. Anaishi. Nilikuwa nina haki zote za kuitwa marehemu. Kweli. Nilikuwa nina haki zote za kufukiwa. Kweli. Lakini Kristo aliyetoa rehema. No. Aliyetoa huruma. Ndio. Aliyetoa pendo. Ndio. Hii soko ni mashahidi. No. Na soko ni shido. Na kuingia kote vichochoroni. No. Ikiwemo yapoti nilikotokea. Ni mashahidi kabisa. Ndio. Kama hizi nywele hizi hazikuwepo. Hizi nywele zilikwisha, zilikwisha. No, no. Zilikuwa zinanyonyoka, zinanyonyoka zenyewe. Nilikwisha, nilibaki kama moja. No. Kilibaki kichwa tu. Ndio. Wengine walijua labda nina virusi nimeathirika. No. Lakini kumbe zile dawa za kulevya na mapombe na magongo ya kila aina ndio alioninyongonyesha na kujifanya nikate tamaa kuishi. Amen. Lakini Mungu asiyemchoka mwanadamu. No. Alitokea katikati na kusema huyu hakustahili kuishi hivi. No. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndio. Sio kibaka tena.